Popote ulipo, tumatumaini yetu mkuu wazima wa afya mahali popote mnapopatikana. Tunakukaribisheni kufuata matangazo ya asubuhi ya leo ambayo ni itatolewa studioni na mtangazaji wako Mr. Peter. Ni kwetu News 24 na kutolea matangazo duniani kote tukipatikana mashariki mwa DRC. Basi ukitaka kututafuta zaidi, endelea kwenye mitandao ya kijamii ukiandika kwenye Facebook kwetu News 24, channel yako pendwa inakutolea matangazo rasmi na yenye ukweli na ufasaha zaidi. Basi popote ulipo mtazamaji, tunakutakia kwanza sikukuu njema Christmas na maandalizi bora ya mwaka mpya. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Na hapo ni matangazo ya asubuhi ya leo ambayo inasomwa na studioni na mtangazaji wako Mr. Peter. Basi na kabla ya yote tukutolee kwanza vichwa vya habari. Goma, sauti kusikika ya kulomba uhuru kwa ajili ya vijana na jamii inayoteseka. Na mengi itakuwa ni kwa urefu wa habari hii, na karibu katika taarifa ya habari. Katika Goma, sauti iliinuka mahali ambapo kimya mara nyingi linakuwa hali inayolazimishwa na hofu. Katika video iliyoenea kwa haraka, kijana mmoja kutoka jiji hilo alionekana kama alama ya ujasiri, akikabiliana waziwazi na M23 wakati wa mkutano wa wananchi. Bila silaha, bila kinga, alichagua neno kama njia pekee ya upinzani, akiwa na ufahamu wa hatari, ikiwa ni pamoja na hatari ya ugandamizaji kutokana na mtindo wa vitendo vya makusudi ya silaha. Mbele ya wana huyo anarejelea historia ya hivi karibuni ya mzozo katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 2001, vita mpaka mwaka 2012, uamsho wa vita mwaka 2019, mzunguko mpya wa vurugo. Kisha anauliza swali rahisi lakini lenye hatari: je, Felix Tshisekedi alikuwa rais katika vipindi vyote hivi? Jibu ni wazi, hapana. Kwa upande wake, kumtupia zima ya vita hivi rais wa sasa ni uongo uliolengo la kudanganya maoni ya kitaifa na ya kimataifa. Na hapo tujielekeze Rwanda. Kwa siku chache zilizopita, mamlaka kutoka Rwanda inajaribu kulazimisha hadithi zinayofaa, kubadilisha mitindo wa maneno uliokemewa na kushushwa na mamlaka za Kongo kuwa kesi ya maadili kwa jumla Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Njia hii si mpya wala sio ya madhara. Lengo lake ni kuhamasisha mjadala, kuchanganya majukumu na hasa kutokomeza ukweli mzito zaidi. Amesema Rais wa Rwanda Paul Kagame ya kwamba tuwe wazi tangu mwanzo. Maneno aliyosema kiongozi wa jeshi wa Kongo hayakubaliki. Yamekemea hadharani. Mwandikaji wao amesimamishwa kazi. Tukio hili halikufichwa, kupuzuliwa kwa mbali wala kupuzuliwa umuhimu. Hii ni hasa kile kinachofanya na serikali inayotekeleza wajibu wake, hata wakati kosa ni kubwa. Lakini kutumia kosa hili leo kama kivuli cha maadili kwa juhudi ya kuhamasisha mabadiliko ya mwelekeo ni kisichokubalika. Hiyo ni sauti yake Paul Kagame. Na uko tukiendelea na taarifa ya habari. Rwanda inaonekana kukataa kuleta soko lisilo na haki. Hasira kubwa zidi ya kusahau kwa makusudi. Kongo inakataa unyanyasaji huu, kwa maana wakati Kigali inahitaji kuhalalisha maneno, ukweli unabaki. Vikundi vya silaha vinavyoshughuli katika mashariki mwa DRC kwa msaada wa mitandao ya kimataifa isiyo na mapendeleo. Watu milioni kadhaa wamehamishwa. Vijiji vimejaa watu kutoka Rwanda. Rasilimali zinazochimbwa chini ya ulinzi wa kijeshi. Ukweli huu hauhusu maneno wala hisia. Umeandikwa, umethibitishwa na kusainiwa. Huku tuendelee na taarifa yetu ya habari ya asubuhi ya leo. Mbunge wa zamani wa wanachama wa zamani wa Umoja Mtakatifu, Union Sacrée kwa Kifaransa, Daniel Safu alionekana
akibunga mkono msemaji wa kijeshi 23 Willy Ngoma Jumanne tarehe 13 Disemba, picha ambayo inaacha maswali kwa upande wa watu wa Kongo, ikileta shaka kwa wanasiasa. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali kutoka Goma, Daniel Safu anadaiwa kuondoka Kinshasa katika hali ambayo haijaeleweka, akiepuka macho ya kisiasa kwa siku kadhaa. Hatimaye Jumatatu tarehe 29 Disemba alionekana katika maeneo ya Kibumba ndani ya eneo linalodhibitiwa na vikosi vya M23. Tuzungumzie masemi yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika hotuba yake kuhusu hali ya taifa mbele ya bunge la pamoja la mabunge wawili tarehe 9 Disemba iliyopita, Rais Felix Antoine Tshisekedi alizungumzia kwa undani hali mbaya ya mji wa Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Alilalamika usimamizi mbaya wa taka ambazo zimejaa kwenye mifereji. Hali hii imeleta mafuriko makubwa na msongamano wa magari unaosababisha na usumbufu mkubwa wa usafiri katika mvua kubwa. Bado tunaendelea na taarifa ya habari ya asubuhi ya leo. Mpendwa msikilizaji, usiweze kutoka kwenye televisheni yako, na hapa tukiendelea. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashida haya yanaweka hatarini maisha ya wakazi, hasa kutokana na hatari za kiafya zinazohusiana na magonjwa ya maji. Alilitaja janga la usafiri huko Kinshasa sio tu kama usumbufu wa kawaida, bali kama changamoto halisi ya kitaifa ya utawala, akitoa wito kwa maamuzi ya dharura, uratibu na ujasiri. Tuzungumzie malipo ya nchi. Serikali ya Kongo inaimarisha juhudi za kuhakikisha malipo ya mishahara ya miezi wa Desemba kwa wanajenti na watumishi wa serikali kabla ya mwaka mpya. Kamati ya ufuatiliaji wa malipo ya majenti na watumishi wa serikali CSP ilifanya kikao cha mkakati Jumatatu tarehe 29 Disemba huko Kinshasa na washiriki wote wanaohusika katika mchakato kwa malipo. Mkutano huu ulijumuisha benki za kibiashara, waendeshaji wa malipo, huduma za kifudi zinazohusika ikiwemo utaratibu wa malipo na idara ya malipo pamoja na wakilishi wa mapokeaji. Lengo lililokuwa kuondoa vikwazo na kuharakisha mchakato wa malipo kulingana na ahadi zilizochukuliwa na serikali. Kulingana na taarifa zilizotolewa baada ya majadiliano, mchakato wa malipo umeanza rasmi tangu tarehe 19 Disemba mwaka 2025. Unalenga hasa jeshi la wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, polisi ya taifa ya Kongo PNC, walimu pamoja na wafanyakazi wa afya. Makundi haya yanaendelea kupokea mishahara yao kwa hatua katika maeneo yote ya kitaifa. Basi ilikuwa ni mwisho wa taarifa ya habari na matangazo ya asubuhi ya leo ambayo inasoma studioni nami mtangazaji wako Mr. Peter. Hii ni Kwetu News 24. Tunapatikana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na tufuata kona zote za dunia. Tunakutakia siku njema, Christmas na maandalizi mema ya mwaka mpya. Basi kuonana tena kwa matangazo ya mchana na jioni ya leo.